Kwa kweli, hilo halikuwa lengo la vikoba kuanzishwa. Vikoba ni kifupi, lakini kirefu chake inamaanisha Village Community Bank. Asa huu ulikuwa ni mpango mahususi kabisa wa kuweza kuwasaidia wanawake ambao wapo vijijini kwenye kaya masikini. Kama mnavyojua, wanawake ndo wafanyabiashara wakubwa wanaotegemewa na familia, au wao ndo mihimili ya familia zetu. Wanawake wanakuwa na watu wengi nyuma yao, kama sio watoto basi kuna ndugu, kuna wazazi, na jamii nzima inakuwa inamtegemea mwanamke. Kwa hiyo mara nyingi wanawake wa kule vijijini au mashinani unakuta hali zao za kiuchumi ni duni sana. Yaani hali zao ni mbaya kiuchumi. Wanakuwa wanafanya vitu vingi vidogo vidogo, lakini mwisho wa siku unakuta wanayoyapata sio makubwa kama nguvu wanazotumia.